Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema mbali na mabasi ya mwendo kasi na vituo vingine vya mabasi hayo kupigwa mawe usiku wa jana, baadhi ya wananchi hao walifanya fujo hiyo katika vituo viwili ambavyo ni kituo cha polisi Magomeni Usalama na kituo cha polisi Magomeni Kagera. Kamanda Muliro amenukuliwa akieleza yafuatayo: inadaiwa baadhi walifanya fujo kwenye maeneo yale ya kituo cha polisi cha Usalama pale na Kagera, na kwenye fujo hizo baadhi ya magari yaliharibiwa vioo vyake, lakini pia baadhi ya vituo vile vya eneo lile vilipata madhara ya fujo zile. Kwa hiyo polisi walifika na kuweza kudhibiti hali ile pale maeneo ya Kagera, kwa sababu mabasi yalikuwa yanapandisha kuja Ubungo mpaka kule Kimara. Kusema ukweli, pamoja na sababu nyingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikielezwa, lakini swala la kuharibu miundombinu hii ya usafiri ni kosa kisheria. Kwa hiyo hata ukitoa sababu nyingine mbalimbali, sisi wasimamizi wa sheria tunaangalia usalama unaimarika namna gani. Kama kuna jambo lolote, zipo taratibu zinatakiwa kufuatwa, alisema Kamanda Muliro. Tukio lilianzia pale maeneo ya Gerezani Kariakoo. Mabasi yalichelewa kuchukua abiria pale. Lilipofika basi moja pale, watu walikuwa ni wengi, wakalishambulia na kuharibu vioo kule. Hata hivyo fujo zile zilitulia na baadhi ya abiria wakaingia kwenye basi, wakaja nalo mpaka Magomeni Mapipa, ambapo inadaiwa liliharibika. Wale baadhi ya abiria walishuka na kwa mawe yaliyokuwa karibu na kulishambulia, kwa maana ya kuharibu vioo vya basi pale Magomeni Mapipa. Wale walikuwa wanatembea kwa mguu waliotoka kwenye hili basi la hapa Mapipa, wafika eneo la Usalama wakakutana basi lingine, wakachukua mawe yaliyokuwa karibu na maeneo yale, nalo wakaweza kulishambulia na kuharibu vioo. La mwisho lilikuwa ni pale Magomeni Kagera, ambapo sasa hao watu walikuwa wanatembea kwa mguu. Kumbuka liliharibika moja Kagera huku, liliharibika basi moja huku Mapipa. Wakawa wanatembea kwa mguu, walipoanza kushambulia tena gari lingine pale na kituo cha Mendokasta pale, polisi wakawa wamekutana nao wakiwa wanatokea maeneo ya huku Manzese. Kuna kituo cha Manzese Ubungo, ambapo vituo vingine vya huku juu vilikuwa viko salama na magari ya huku juu yalikuwa yako salama. Kwa hiyo hicho ndicho kilitokea, na kwenye kundi hilo watu watatu wamekamatwa na wanahojiwa. Kwa kifupi sana, hali ilikuwa namna hiyo. Kamanda Muliro, inatajwa katika hilo ambalo limetokea, vurugu zimesababishwa pia na jeshi la polisi, kwamba mlifyatua risasi katika eneo hilo. Kuna ukweli ilikuwa kuna haja ya kufuatia risasi? Kama ni kweli, na nini hasa ambacho kiliwapelekea polisi kufuatia risasi katika kadhia hiyo? Kumbuka hilo kundi limetokea maeneo ya huku Mapipa, likaja pale kituo cha Usalama, limepita Mwembechai, limefika Kagera. Sasa kundi linaongezeka kubwa, na unaona sasa unafanya uharibifu wa miundombinu hii ya umma. Kwa hiyo kilichofanyika, nadhani watu wakisikia mlio wanajua ni risasi. Lile ni bomu la kawaida la kutuliza ghasia lililorushwa hewani, kuashiria watu watawanyike. Kwa hiyo hakuna risasi iliyorushwa, ila ni bomu lile la kuwatawanya lililorushwa hewani, na unaona baada ya kufanyika vile, kwa hiyo vile vitendo viliishia pale. Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya,
na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha 6 punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua: kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea Eurasia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. Eurasia Universities Limited, empowering global citizens.